amahari haisi hindo kila amri tuno amri wana mola kahari auna nabia kwa kila amri tuno amri wana mola kahari auna nabia na masharti uwekewa ya saudhia kuyatumikia na masharti tumikia na ndipo mahari tukaamriwa ni sharti kamili kwa jambo la ndoa na ndipo mahari tukaamriwa ni sharti kamili kwa jambo la ndoa bila mahari haisi ndoa katika jamia mufanya vijali wakitaka uwa na haya ya jiri katika jamia mufanya vijali wakitaka uwa na mahari wanapotajiwa hulilia hali nusu watatua na mahari wanapotajiwa likiti mwili wakikubaliwa kuwa hawajali kama wadaiwa likiti mwili wakikubaliwa kuwa hawajali kama wadaiwa bila mahari haisi ndoa kasema rasuli walona ni deni la mahari kutojilipia kasema rasuli walona ni deni la mahari kutojilipia hadi kifo kikimjia deni lipo hajalitoa hadi kifo kikimjia deni lipo hajalitoa wa mola kahari atafufuliwa ni mja wa shari mzinifu pia wa mola kahari atafufuliwa
ni mja wa shari, mzinifu pia, ila mahali haisihi ndoa. Ni